wakazi wa eneo la Kakuma huko Turkana Magharibi wananung'unikia uamuzi wa kufungwa kwa kambi za wakimbizi ifikapo mwezi ujao, wakisema wataathirika pakubwa. Cheboit Emmanuel anatueleza kwa nini. President revisit hiyo decision yake enye alitoa awali kwamba refugees they should go back. Refugees wakitoka hapa sisi tutaumia. Ni hisia za wakazi wa Kakuma wanaofaidika kwa kujipatia mkate wa kila siku kutoka mashirika mbalimbali yanayoshughulikia masuala ya wakimbizi katika kambi ya Kakuma na Kalobeyei Turkana Magharibi. E NGOs create a lot of job. That is 90% of it. So sisi kama community UNHCR on all NGOs na refugees wenye wako hapa, hii ni kama mashamba yetu. Mashamba yetu. Hii ni kama mashamba yetu. It's like our daily bread. Hii peke yake ndio tunategemea hapa sisi kama Turkana. Kule kwa kambi there is that cheap education. Our children are not even awaambiwa kuja na pesa fulani, wanapata free education, wanapata resources mzuri, wanapata hata mambo ya technical courses kutoka kwa hizo institutions ambazo ziko kwa kambi. Swali langu kwa serikali ni je, wakati ambapo au marifijizi wetu watahama, wale wanafunzi ambao wamezoea kubenefit kwa hizo institutions, kwa hizo shule za refugee camp, wataenda wapi? Wenyeji wa hapa wako na wasiwasi baada ya wizara ya masuala ya ndani kusema kuwa itaanza kuwarejesha wakimbizi makwao kufikia mwezi Juni mwaka ujao na kufunga kambi za Kakuma hapa Turkana na Dadaab kule Garissa, kwani kambi hizi imekuwa makao ya magaidi kujificha. Sasa serikali ikiamuka tu asubuhi iseme ya kwamba inapeana ultimatum ya 14 days refugees wahame, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Na sisi kama Turkana West ama Turkana kwa jumla hatujafurahia hiyo kitendo ambayo serikali iliamua. William Morupera anasema iwapo UNHCR itaondoka, kuna hofu kuwa kutashuhudiwa ongezeko la uhalifu Kakuma. Refugees wamekuwa watu kama mandugu yetu, marafiki yetu, tumewaona, tuko na watoto wetu, nao sasa ukisema watoke, sisi tutaenda wapi? Serikali kama alikuwa anataka any information concerning refugees angekuja on ground atuulize sisi tukiwa host community kwamba hao watu wakiwa hapa wanasaidia nini? Hao watu wakiwa hapa mnasaidika aje na wao? Sisi tunasaidika sana kwa hao watu. Kambi ya wakimbizi ya Kakuma imehifadhi wakimbizi kutoka mataifa 14 ya Afrika na kuna zaidi ya mashirika 50 yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi ya kushughulikia masuala ya wakimbizi kambini. Unless kama mtatupeleka sisi pamoja na hao refugees Kenya ingine, kama ni Uganda, kama ni Sudan, kama ni wapi, kwa sababu ukileta lori 20 ya kupeleka hao, leta 10 pia ya kuleta kubeba wa Turkana. Kwa sababu sisi kama Turkana West tunaenda wapi? Tuende pamoja. Yes. Kwa sababu sura ya Kakuma imeonekana kwa sababu ya wa refugees. Cheboit Emmanuel, Roninga ya Citizen, nikiwa kambi yetu Turkana Magharibi.